So naomba tueleze majina yako na maoni yako kuhusu bei mpya ya mafuta. Kwa majina yangu ni Emily Marura. Mi biashara yangu ni ya kupika viazi na chakula tofauti tofauti. Hasa kulingana na vile hali ya mafuta yamepanda, kusema ukweli imesikitisha sana. Kwa sababu hata tunashindwa kufanya biashara. Hivi tunaona maisha yamepanda juu sasa, mafuta yakipanda kila kitu kinapanda. Tulikuwa tunaomba serikali itushukishie mafuta, hata vyakula tofauti tofauti pia watushukishie ili na sisi tukiwa tunafanya biashara at least tupate kitu. Je, hii bei mpya ya mafuta imeathiriaje biashara yako? Imeathiri biashara yangu kwa sababu unakuta kama ni viazi viko juu, mafuta yako juu. Sasa hata unashindwa mteja utamuuzia aje? Unashindwa mteja utamuuzia kivipi? Utamuongelesha vipi ili aweze kufanya nini? Kununua vitu. Sasa ni kweli tunaumia. Wafanya biashara tunaumia. Mwito wako kwa hii serikali mpya ni gani kuhusu kushukisha gharama ya maisha? Wito wangu ni kusema kwamba tunaomba rais wetu mwenye ameingia mpya Ruto atushukishie mafuta, atushukishie vyakula, yani tuseme kila kitu kishuke ili na sisi pia wafanye biashara tuweze kuinuka kimaisha.